بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد تكو كتك كوي فسيري آية يشيرنا نكتك سورة التوبة تميلزيا نمنغاني wazazi huwa ni pingamizi katika dini yako na watoto ni namna gani huwa pingamizi katika dini yako na namna gani ndugu huwa ni pingamizi katika dini yako na namna gani wanandoa huwa ni pingamizi katika dini yako na haitakiwi wewe ni pingamizi watano wa ashiratukum ashira jamaa familia ashira ni jamaa na familia kawaida mtu huchomeka na jamaa zake na ndio kaona hata mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipo ulizia aelezea kuhusu masala ya jihadi alisema kwamba kuna watu hupigana hamiyatan ni kwamba jamaa zangu upigwa bwana nitakubali vipi jamaa zangu bwana kawaida mtu huchomeka na jamaa zake lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutanabahisha katika Qur'ani kutuambia tanabahi hao jamaa zako wasiwe ni sababu ya wewe kumkosea Mola wako, kumkosea mtume wako, kuikosea dini yako. Kuna watu haramu ni sahali kuliko aibu. Itakuwaje bwana? Jamaa yangu aoe asiteze tarabu, haiwezekani. Lazima kuwe na tarabu. Itakuwaje? Jamaa zangu wafanye harusi kusifanywe vugo lazima kufanywe vugo kusichezwe buzi lazima kuchezwe buzi yani haiwezekani jamaa zangu bwana ikisemwa familia fulani na mimi niko ndani yeye amesababisha kufanya makosa kwa kutunga jamaa ilikuwa kwa nini jamaa zangu wafanya madhambi mimi sikubali ajitenge mimi niko bari'un minkum mimi niko nimejiepusha na nyinyi na haya matatizo yako mengi sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambia kwamba qad kana lakum uswatun hasana fi ibrahima mulikuwa mna kielezo kizuri kwa qaumu za Nabi Allah Ibrahim wa Mwenyezi Mungu atuambia wale qaumu zake walipoambia wale ambao kwamba ni wabaya inna buraa'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah wa bada bainana wa bainakumul adawatu wal baghdha sisi tumejitenga na nyinyi qaumu ya Nabi Allah Ibrahim ilikiwaambia jamaa zao maadamu nyinyi mtakuwa mwabudu asokuwa Mwenyezi Mungu basi inna buraa'u minkum sisi tuko mbali na nyinyi hatuko pamoja na nyinyi wabada bainana wa bainakumul adawa wal baghdha khalas isha dhihiri sasa uadui baina yetu sisi na nyinyi kwa sababu hamtaki kumtii Mwenyezi Mungu hamtaki kumwabudu Mwenyezi Mungu hamtaki kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu sisi umma bora lakini tuambiwa tufuate kiigizo kama hichi cha umma wa Nabii Allah Ibrahim lakini leo angalia ni wangapi familia watu wafanya mabaya na hawawezi kuwakataza na hawawezi kuambia mimi simo shauri yenu mkiwa mafanya hayo mimi siridhi wala misiliungi mkono bali enda kinyume ikiwa wao hawayataki yeye atawalazimisha msiogope bwana kama ni masala ya pesa mimi niko
tayari. Kama masala ya gharama, mimi nitajitolea. Itakuwaje bwana? Mwataka watu waseme nini? Usiangalie watu watasema nini, angalia Allah utajiwekea nafasi gani kwake. Muhimu wewe ni kuangalia Allahu radhin, je Mwenyezi Mungu ataridhika kwa hilo lifanyikalo? Likiwa linalofanyika Mwenyezi Mungu uko radhi, ya Allah. Likiwa litakalofanyika Mwenyezi Mungu utakuwa hako radhi. Wawate waseme watakavo. Na ndio Mwenyezi Mungu akawasifu waja wakasema, la yakhafuna fillahi laumata laimin. Kuna watu hawaogopi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kulaumiwa na yote. Madamu Mwenyezi Mungu hataki, sitaki. Mutanilaumu, laumuni. Sijali. Lakini leo imekuwa ni kinyume. Familia huwa matatizo makubwa. Mtu akawa uko tayari kutoa damu kwa ajili ya familia, mku uko tayari kupigana kwa ajili ya familia. Yeye ajua mtu fulani katika familia yake yuwafanya makosa, yeye kumnasihi hataki, na watu akimsema uko tayari kupigana na ajua ni kweli. Fulani wa dhulumu, akielezewa fulani jamanini ni dhalim, seme bwana fanya adabu, sintajie jamaa yangu. Basi nenda kamnasihi. Ikiwa wewe hutaki afedhehewe, nenda kamnasihi, au mwambie simfedhehe mwenzako, mnasihi. Lakini wewe ya kujihamia wivu wa kuona kwamba kwa nini atajwa jamaa yangu, na wewe huna ghera na kuwa yeye jamaa yako, kwa nini amkosea Mola wako? Kama ilikuwa kweli wachomeka hutaki atajwe, lingekuchoma kwa nini yeye muendea Mwenyezi Mungu kinyume? Kwa nini yeye wadhulumu watu? Kwa nini yeye waikosea heshima jamii? Mbaya hatengwi, mbaya haoneshwi kwamba yeye ni mbaya. Lakini wakati inapozunguka amewaibia watu, akishikwa akipigwa, nyimko tayari wamemwonea mtoto wetu, wamemdhulumu mtoto wetu. Mtoto wetu atahamo katika mambo hayo, hata hayajui, na siku zote walikuwa wayajua. Lakini leo ati kimewachoma kishipa chao, hawezi hatolala ndani mtoto wetu, utakuwaje? Kwani hana familia? Makosa. Lazima uangalie familia yafanya jambo gani, lile jambo ambalo kwamba ikiwa lamridhi Mwenyezi Mungu kuwa pamoja na wao. Ikiwa halimridhi Mwenyezi Mungu potelea mbali, muate. Muangalie Sayyidina Abu Bakari as-Siddiq radhiyallahu anhu. Katika vita vya Badri alikimtafuta mtoto wake Abdurrahman, ilikuwa hajasilimu. Baadaye baada ya vita vya Badri akasilimu, akawa yuamuelezea mtoto, yamueleza baba, baba nilikuwa nikikuona kwenye vita vya Badri kila nikisimama uko mbele yangu mimi nakuhepa. Akamwambia na mimi nilikuwa kinyume, nilikuwa nakutafuta. Ah, wanitafuta kwa nini? Nasema nataka kukuua. Mimi si mwanao, asema sikuui kwa kwamba wewe ni mtoto wangu na kuua ule ukafiri. Kwa nini wewe umetoka kuja kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mkaona afadhali nikumalize mimi mwenyewe. Angalia hali. Hakujali kwamba huyu ni falidhatu kabidi, kipande cha ini langu, lakini madamu uko kinyume na Mwenyezi Mungu, kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kinyume na dini ya Uislamu, potelea mbali utoto, potelea mbali ujamaa, potelea mbali ufamilia. Lakini leo tuangalie ni wangapi wanaokuwa wawapa nguvu jamaa katika maasi ya kumwasi Mwenyezi Mungu, wanawapa nguvu familia katika kufanya yaso sawa. Lao tungekuwa ikiwa hatuwakatazi lakini hatuwasapoti, wangejua kwamba sisi hatuna watu. Lakini kila afanyao makosa hujua, ah, likitokea lolote ni jamaa yangu. Kwani matatizo tuyaonao katika serikali yetu pia ukiangalia ni haya, kwamba fulani akifanya makosa jamaa zake watatoka maandamano. Hey, hali ni hii. Mwenyezi Mungu alisema kitambo katika Qur'ani, wa ashiratukum, na jamaa zenu ikiwa itakuwa ni sababu wao wakifanya makosa wakimkosea Mungu, hamutosimama nyinyi mkaangalia Mungu asemaje, Mtume wasemaje, Uislamu watuamrisha nini katika kadhia kama hii. Nyinyi mtaangalia ujamaa, ni jamaa yetu si jamaa yetu? Ikiwa si jamaa yetu tutamwemeza, ikiwa ni jamaa yetu tutalipoteza lile jambo, haifai. Kwa hiyo wewe Muislamu, angalia namna gani waamiliana na jamaa zako, wasiwe jamaa zako kesho ikawa ndio sababu ya kuingia motoni kwa ajili ya ulikuwa ati wewe una ghera mno na jamaa zako. Kuwa na ghera na wao kwa wasimkosee Mwenyezi Mungu, na amkosee Mwenyezi Mungu hufai kusimama na yeye.
Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimi salat.